Tunapozungumzia issue ya hypertension ama high blood pressure ama shinikizo la damu kwa lugha ya Kiswahili, tunazungumzia nini? Tunasema shinikizo la damu ni pale ambapo pressure damu katika mishipa itapokuwa zaidi ya 140 ambayo ile pressure juu, ama 90 ile pressure ya chini. Ikiwa zaidi hapo tunasema ndio una pressure ama una shinikizo la damu. Sasa ni vitu gani ambavyo vinapelekea pressure iweze kupanda au wewe uweze kupata hypertension ama uweze kupata shinikizo la damu? Sababu namba moja ni family history. Tunasema kama familia yako kuna ndugu ambaye ashakuwa na ugonjwa wa pressure, basi ni rahisi nawe kupata issue ya pressure, kwa sababu tunasema pressure ni kama shinikizo la damu ni miongoni mwa magonjwa ya kurisi. Ndio maana wewe pia ni rahisi na unaweza ukairisi kirahisi zaidi. Lakini pia my lifestyle ambayo sio ya afya ama unhealthy lifestyle. Kivipi? Mfano uli vizuri, diet yako kidogo iko ni changamoto, unakula labda vyakula ambavyo havi katika mtiririko wa balanced diet. Lakini pia kutokufanya mazoezi, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupita kiasi. Lakini pia mawazo muda mwingine yanachangia kuongezeka kwa pressure. Lakini pia sababu nyingine ni umri. Hasa tunaona kwamba umri mkubwa hasa kwa wazee wengi wanapata shinikizo la damu kwa umri umeenda, kutokana na nini? Na mabadiliko ya zile structure na kazi za ile mishipa ya damu kupita muda wake ama kuisha muda wake, hivyo wanapelekea wanapata sana pressure wazee. Lakini issue nyingine ni uzito kupindukia. Uzito kupindukia inapelekea kupata issue ya shinikizo la damu. Lakini pia hali zile sugu, hali sugu kama nini? Mfano mtu anaumwa sukari kwa muda mrefu, magonjwa ya figo na kadhalika, ni rahisi pia mtu huyu kuchangia, hivi vitu ni rahisi kuchangia kupata ugonjwa wa pressure. Lakini pia madawa mfano hizi dawa za control issue za uzazi muda mwingine zinachangia kuongezeka kwa pressure. Lakini pia na madawa mbalimbali pia yanachangia kuongezeka kwa pressure. Lakini sababu zingine tofauti tofauti ambazo zinaweza zikachangia kuongezeka kwa ya pressure ni utumiaji wa chumvi kupita kiasi. Hasa chumvi kipita kiasi katika mwili unavutumia, mzee unavutumia chumvi. Lakini pia kiwango kidogo cha potassium katika mwili inachangia pia kuongezeka kwa pressure, bila kusahau ukipata tatizo la hormone imbalance, hii pia inachangia kuongezeka kwa pressure.